Walia ananyunyiza kumtafuta Pape Saka, atanyunyiza Sako. Penalty! Ni mkwaju wa penalty. Pasi nzuri ya mzamiri ya Asini Saidi. Silemba amenyunyizwa ndani. Haruni Mandanda nakwenda. Ilikuwa ni pasi ndefu kabisa ile. Sako aliigusa mpira na golikipa kaenda kumkumbata, nikumbatie. Huyo hapo kumkumbatia Pape Sako, nakwenda wapi? Ndani ya penalty area. Referee akasema beyond reasonable doubt it is penalty. Pape Sako hajanyunyiza muda mrefu kweli kweli, mpaka steady yake ile kama ikawa inapotea potea. Ika nafasi Pape Sako. Pape Osman Sako. Baada kupita muda mrefu anafunga bao kwa mkwaju wa penalty. Alipiga kama na huwa nyoka, hakuna utani, hakuna mzaha. Lakini hakuna mnyunyizo. Ule mnyunyizo labda zaidi ya mkwaju wa penalty. Alijaribu kwenda akamkumbatia. Nikumbatie. Weka mkwaju wa moto kwa kweli. Ile speed ya shoot ni kama bomb. Kombora lile. Golikipa aliona, lakini speed ya mpira labda ilikuwa 180 kwa dakika hivi. Shoti kala na uwasa kwa uzuri. Na mkwaju wa penalty. Moja kwa Simba. Wanasema tose tose. Tele pie. Ramadhani Shemvuni. Mina mpira mrefu kwenye cross ama free kick ile, mambo yanakuwa mazito. Selemba Zamiru Hassan Said. Ni vita sasa. Pape Osman Sako nyunyizo upo. Sako na mlamba chenga Sako. Hii sasa ni kali. Anakaa chini ananyunyiza. Ananyunyiza Pape Osman Sako. Hii watu wamekubali kwamba ukinyunyiza ni sawa brother. Kama tuni umeme Pape Osman Sako. Utambulia kivuli tu. Mbeya City alicheza free kick. Kibdesa kajaribu kuwini. Mzamiri Hassan akapiga pasi ndefu. Pinpoint pass. Vita ya maganga Faisal dhidi ya Sako. Amefukuza upepo kama sio vumbi tu. Saka kamchambua golikipa. Ni kama aliyoimba Saida Karoli. Chambua kama karanga baba. Chambua kama karanga. Golikipa huyo huo panaogelea tu. Sako amenyunyiza ndani. Bao la kikatili, bao tamu kweli kweli. Warembo wanasema maridadi mashova. Una anawasha flash flash kwa mabado tumo. Wow, pasi mekaa ile. Yusuf Muhilu. Panda. Chapa kipara. Peter Banda wanda kidi from Malawi. Alianza kwanza kugonga backheel pass. Pasi tam kama asali ya kisigino. Sako anakwamba. Anakwenda kupongeza wanda kidi Peter Banda. Mwamba ametoa macho na shangaa vipi. Haelewi imekuwaje kwaje. Anajiuliza. Tazama Yusuf Muhilu. Alijaribu kuenda Yusuf Muhilu akamtazama. Banda kakandika ile. Pute. Inaitwa pute. Pute ndo kama hizo. What a goal. What a strike. Goalkeeper amedive. In the right position. Lakini mpira ulikuwa na kasi kweli kweli. Ile pressing ya Wonder Kid. Ni fantastic shot. Bao kali, bao maridadi, bao ambalo linasuluhisha migogoro yote, na bao la kukopea bank. Tamu sana lafungwa. Na kijana huyu Malawi Wonder Kid.